I'm telling my fellow Christians, if you are not careful, the population of Kenya is going to soar in the next 50 years. Na wenye wataongoza Kenya ni Waislamu. Pili nawapenda kwa sababu mnakubali wanawake waolewe mpaka nne. Mimi niko na wawili. Hiyo ndio mzuri kabisa mwanaume ambao ume... kuongoza wanawake wanne ni kazi. Mimi niko na wawili lakini sina mpango ya kando. Hiyo mbili mimi nachunga na watoto wangu 12. Wako sawa? Ili tupoteze hii ukahaba na shida ambazo tunazo kwa sababu idadi ya wasichana imeongezeka, na shukuru tulipitisha sheria juzi kuongezea wanawake kwa wanaume ambao wako na uwezo. Kwa mama Waislamu nawashukuru sana. Kitu ambacho niwapendea ni kwamba mwanamke akusumbua ama mwanaume akusumbua, talaka ni rahisi sana. Haraka talaka 10 mambo imeisha. Na vile vile kuona inachukua muda mfupi sana na ina gharama. Na ya mwisho ambaye mimi napenda zaidi, wakati umetuacha ulimwengu huu kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, kusikwa kwako ni mara moja. Mambo ni rahisi. Mkristo huyu arambe sanduku, chakula, mavazi. Madoido ambayo haina maana na mtu amekuwa ni maini. Nawapendea hiyo. Ya mwisho ni wakati mnatakaza wafu ama kuweka mwenzenu ambaye ametuacha katika ile njia kwenda kumpokea Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, mimi naishi na Waislamu kule kwangu nyumbani, na nilijaribu kuona vile mnajaribu kutakaza na kuosha mwili na kutatayarisha vizuri. Sisi wa Kristo tunatengenezewa na mtu mwingine ameajiriwa kule na governors wa moshari, lakini nyinyi mko na taratibu yenu, na hiyo ndio inanifurahisha kwamba you know how to prepare the destiny as per your religious